Wandugu wapenzi, jambo yenu, tufungue habari zetu. Felix Tshisekedi, mahojiano na magavana. Rais wa jamhuri Felix Tshisekedi alizungumza na ujumbe wa magavana wa majimbo na marais wa mabaraza ya majimbo kuhusu suala linalohusishwa na mchakato wa sasa wa uchaguzi, nafasi yao kuwasilisha hoja zao pamoja na wasiwasi kuhusu tatizo linajotekeza katika vyombo vya majimbo na mabaraza. Mufuate mchakato wa uchaguzi unaoendelea. Rais wa jamhuri alitoa uhamasishaji wikendi iliyopita miongoni mwa magavana na marais wa mabaraza wa majimbo. Katika mkutano huyu, rais wa jamhuri alikuwa musikivu na alijitolea kufanya kazi kwa mpangilio mzuri wa uchaguzi mbalimbali, lakini pia usalama wa kampeni za uchaguzi. Magavana na marais wa mabaraza walitumia fursa hii kuona na kinachoendelea na vyombo vyao katika kuelekea uchaguzi mkuu, kabla ya kumuhakikishia rais wa jamhuri kwamba idadi ya watu wao iko tayari kwenda piga kura. Rais wa jamhuri kutangaza ziara yake siku zijazo katika baadhi ya majimbo ni Lomami na Bandundu, ambapo atazindua kazi za miundombinu ya barabara. Uzinduzi wa kuandaa uchaguzi uko kwa Mut Masisi na Ruchuru. Rais wa jamhuri Felix Tshisekedi kuagiza katika baraza la mwisho la serikali waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani na lile la ulinzi ya ulinzi kufanya kila linalowezekana kuhakikisha shughuli za uchaguzi katika maeneo ya kwa Mut Masisi na Ruchuru. Rais wa jamhuri kwa lengo la kuwashirikisha wakongomani wote katika mchakato wa uchaguzi, wakati seni pia inapanga kikamilifu uchaguzi katika maeneo haya kama kila mahali pengine. Tuzungumuze mgomo la meli la mafuta. Mafuta za Goma uko Okatanga katika muji wa Lubumbashi. Mujini Lubumbashi, mgomo wa lori la mafuta imekuwa ukifanyika tangu wikendi. Vituo vya gesi vimefungwa katika pembe kadhaa za jiji, hali ambayo tayari inaongeza bei ya mafuta kwa wauzaji wadogo. Lita ya petroli inajidiliwa kati ya faranga 1456 na 1500 na franga ya Kongo. Madereva wa mabasi ya teski na wendashi pikipiki wanasikitishwa na upotevu wa mapato. Mufuate. Baada ya kuanza kwa ofu wikendi hii, mgomo wa meli za mafuta unazidi kuwa na itakadi kali katika jiji la Lubumbashi. Sekta ya usafiri wa umuma uathiriwa moja kwa moja. Mbio za kwenda maeneo tofauti zimerekebishwa kwenda juu. Madereva wa teski na waendesha pikipiki wanasikitishwa na hali hii. Jean Bayone, mwendesha pikipiki anayefanya kazi kati ya jiji la Lubumbashi na wilaya ya Kampemba, anapata vifaa vyake sokoni. Musikie Jean Bayone. Depuis barifunga ma station tukunauza pa bakadafi. Bakadafi banaweka carburant 1 litre 4500 depuis jana ma station te ni akufunga. Ugumu sawa kwa madereva wa teksi basi, uaba unaotokana na mgomo wa waendeshaji mafuta unavugura kazi zao. Dereva huyu wa basi la teski anaazira sana. Musikie François, dereva wa basi la teski. Tule kutumika mubaya. Juu, tuanza uze essence kustasyon na 17,505 litre. Hapa leo tujikuta stasyon, ma stasyon unaona bena fubero jishi. Nenusha la 22,500. 5 litres. Bien quoi, on ouvre. Ça, moi, nous toquons à Bougis. Nous sommes à bidon. Bidon, moi, je vais écouter à 80 000. Tunafanya kazi kwa bidii sasa. Mapumziko ya mwisho
pointi za mauzo ya Kadhafi, wauzaji awa wa mafuta kando ya njia na ununuzi. Izi amekuwa katikati biashara ya uzaji wa mafuta kwa karibu miaka 20, kwake ikiwa hali hiyo itaendelea, suluhisho pekee litakuwa kukimbilia nje ya nchi. Katika ngazi ya shirikisho la biashara la Congo FEC, kaulu mbio ya mgomo ilizozinduliwa Alhamisi Oktoba 20, 2023, inafuata na taratibu wa agizaji wote na mafuta na waendeshaji wa vituo vya huduma katika ukanda wa kusini wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waendeshaji mafuta wanadai kulipwa kwa mapungufu ya zaidi ya mwaka mmoja na matumizi ya muundo mpya ya bei. Kabla bari ya mwisho wa siku wa leo, kampeni ya uchunguzi ya saratani ya matiti na mulango wa kizazi, wizara wa afya ya umuma ilizundua kampeni ya bure ya uchunguzi na matibabu ya saratani ya matiti na mulango wa kizazi. Ni kituo cha kitaifa cha mapambano dhidi ya saratani ambacho kinazoongoza kampeni hii katika kliniki ya chuo kikuu huko Kinshasa, kutokana na msaada wa kampuni ya dawa ya Uswisi ya Roche. Kampeni hii itafanyika katika vituo 7 vya mafunzo ya matibabu huko Kinshasa, na bado itachukua nguzo kadhaa katika uchunguzi na matibabu. Habari ya mwisho, uzinduzi wa mashindano katika manispaa ya Ngaba. Meya ya manispaa ya Ngaba, Francis Lolinga, alizundua rasmi ijuma iliyopita mashindano ya kilioja ya lisawabu wa kazi wote wa mtaa huyu yaitwao barabara Bopeto Ngaba Peto. Shindano ili linalenga kupiga vita uchafu na kudumisha usafi katika jamii. Mfuate. Baada ya kutia saini ushirikiano na wakala wa pito wa kiikolojia kwa maendeleo endelevu ACTEE kwa kifupi, meya wa manispaa ya Ngaba Eme Francis Lolinga anazidisha mawazo yake juu ya jinsi ya kufanya manispaa hii kuwa safi na kijani. Hivi ndivyo ilivyoanda shindano la ekolojia mnamo ijuma Oktoba 20, 2023. Mpango huyu utasaidia wakazi wake kupigana dhidi ya usafi wa mazingira katika njia tofauti. Uzinduzi huyu wa mashindano la ekolojia ulifanyika mbele ya jumba la manispaa ya Ngaba na utakamilika Oktoba 30. Meya anategemea wakazi wake kutekeleza azma yake na ameahidi bonasi au zawadi kwa mshindi, kama vile fulana na mfuko wa takataka. Wandugu wapenzi, tunakuwa kumwisho ya habari zetu ya siku ya leo. Asanteni nyote.